Chansi wapo tayari huko Mbeya kwa ajili ya ukipiga kunako ligi kuu soka Tanzania bara katika mchezo wa pili kwa upande wao, mara baada ya kucheza mchezo mmoja tu kunako michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara. Hivyo watashuka dimbani Jumatano hii ambayo tunamaanisha ni siku ya kesho hapo, kukipiga dhidi ya Ken Gold ambao ndio wageni kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini kitu kikubwa zaidi kuhusu Ken Gold FC ni wamecheza michezo takriban minne na hawajashinda hata mchezo mmoja katika michezo hiyo ambayo wameweza kuicheza hadi hivi sasa. Hivyo mambo yanaenda kuwa mengi zaidi. Nini hasa kitatokea kwa Ken Gold ambaye wanakutana na Yanga ambayo ipo katika ubora wake mkubwa zaidi, ambapo tumeshuhudia kunako ligi ya mabingwa barani Afrika wakamshushia kichapo CBE mabao 6-0. Tukitazama pia katika hatua za awali walifanya mambo yale yale, huko wa kumtandika mpinzani wao mabao ya kutosha. Hivyo Ken Gold ambayo sasa hivi inachichemea, nini hasa itaenda kufanya kwa Young Africans hii ambayo Ali Shabani kama amefunguka na kuweka wazi malengo makubwa ya Yanga ni kuhakikisha kwamba wanazikusanya pointi zao muhimu ili kuhakikisha kwamba wanaenda kusimama pale kunako kilele cha ligi kuu soka Tanzania bara. Ken Gold ataweza kumzuia Young Africans akiwa nyumbani kwake? Itakuwaje dakika 90 ambazo tena kuzishuhudia ubora wa kikosi cha Yanga, namna ambavyo Ken Gold imegeuka kama underdog katika michezo yote minne ambayo imecheza kwa kuchezea kichapo, itakuwaje? Alshabani kama yeye amesisitiza kwamba wanachohitaji ni ushindi tu kutoka katika vilabu. Sasa hivi wanakusanya alama zao, pointi zao, ili kuhakikisha kwamba wanatetea ligi kombe la ligi kuu soka Tanzania bara ambao wao ndio bingwa watetezi kunako hilo kombe. Hivyo wapo vizuri na wanasubiri kuona kitu gani hasa wataenda kukifanya kama Young Africans. Kocha Miguel Gamonde pia amefunguka na kuweka wazi kwamba ni kweli haifahamu vyema Ken Gold, lakini amewafanyia tathmini katika michezo ambayo tayari wamekwisha kucheza na anawaheshimu. Licha ya takwimu ambazo zipo kuwahusu wao, lakini bado anawaheshimu wapinzani wake na anaenda kuhakikisha kwamba anaondoka na ushindi katika huo mchezo ili mambo yaendelee kuwa vizuri kwa upande wao. Mambo ndio yako hivyo kwa upande wa Young Africans wakiwa jijini Mbeya kuhakikisha kwamba anaenda kusanya alama tatu muhimu kunako huo mchezo. Maoni yako kuelekea huo mchezo Ken Gold dhidi ya Young Africans tujuze, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia bora wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.